Mambo vipi, mimi naitwa Msakatonge OG na hapa ni Alobo Vibe TV kwenye exclusive interview nipo na Simba. Habari u Simba bwana, sikia leo tunaishi naye kwa dakika chache ndani ya Alobo Vibe TV. Na kwaje baba? Fresh ni? Makao. Ah, niko poa. Sana. Kabisa. Rakati zile zile. Mungu ana bless. Vitu vikali kawaida yako baba. Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo. Okay. Ana bless sana, mambo yanaenda. Yeah. Yeah. Right, tuongelee kwanza kazi zako ambazo umeziachia. Kazi za mwisho kabisa ambazo umeziachia poa. Na leo kuna champion, lakini pia baada ya champion kuna kazi nyingine ambayo uliachia. Inaenda kwa jina gani? Tuebo. Okay, Tuebo. Yeah. Hizi kazi mbili ni kama zimewalenga sana wapambanaji ambao wapo mtaani. Yaani ni ngoma ambazo mpambanaji yote akizisikiliza na nice, yes, ngoja nipambane one day yes. Wewe unataka kulenga nini kwenye hizo ngoma mbili? Na kwa nini uliziachia zifuatane, yani itoke hii ifuate hii? Yeah, ni maisha ambayo tunaishi. Kwa sisi kuimbia, okay. Naona hamna kesi na sio ubaya, right. Maana ni maisha ambayo tunayapitia, okay. Ya yanaweza yasikupitie wewe, lakini yananipitia mimi, right. Na mwingine pia, okay. Iko hivyo, ni idea tu, mm. Yeah. Kazi ambayo mlifanya na Talent Music, sawa, wametuchokoza pale kati amesikika mtoto wa Tandale 123 hivi na hivi. Walio wengi wana diskwa wale wengi na disco wa mashairi mengi pale kati, umemtupia mshikaji ambaye alikuweka nje tarehe 30 za mwezi wa 6. Nani? Niko poa. Nyago. Ah, mna mtoto wa Tandale nini, unajifanya Simba moja. Ah, iko hivyo. Nimeimba tu, yani idea. Okay. Yeah. Lakini baada ya hapo, baada ya wametuchokoza kuwa out, haikuisha wiki, ukawa umepanda kwenye status na kuandika ujumbe ambao kwa upande wangu mimi nilielewa kuwa ulitaka kumwambia mshikaji kuwa ule tofauti ambao mnao, ile vita ambayo ilikuwa kati yenu iishe na mfanye muziki ambao upo serious, muziki ambao utatengenezea biashara, muziki ambao utawatengenezea pesa. Iko poa pia. Ah, mimi sijamlenga mtu pia. Right. Ila tu niliongea ile kauli the way nilivyoona, kama muziki umepoa hivi. Hauna show, right. Na yote sababu tunategemea zaidi sana media, okay. JV, yani kila siku media, right. Wakati hatutoi kazi. Kwa kile kitu nimekaa chini kaona, yeah. Why? Yeah. Hatufanyi kazi eti, right. Tunafanya mziki, okay. But kila saa Alobo Vibe, yeah. Alexandra mpo wapi? Mje mnioje, right. Nataka kuunguza hivi, nataka kufanya hivi. So sometimes inaboa. Iko hivyo. Mispendi yale mambo. Upendi mambo ya kuunguza viatu. Yeah. Ah, sio huyo tu, ni wengi, wako wengi sana wanafanya vitu kama hivyo. Okay. Yeah. Nini sababu ya Avriih kuachia back to back? Yaani hii ngoma inatoka inakuja hii. Kwa nini hauvuti muda kama ilivyokuwa before, miezi misita Avriih upo kimya? Ah, kwanza management iko poa pia, right. Na inategemea na muda ambao tuliopo. Yeah. Sasa hivi mziki wa sasa hivi ni back to back. Right. Kwa maana wasanii ni wengi na wanakuja kwa kasi sana. So ukiwa unawapa muda watu au nafasi, sometimes si, yeah. Inakuwa so poa. Kwa inabidi back to back hiyo nyingi sana, yeah. Yeah. Labda kwa upande wako wewe hauhisi leo umeachia kazi baada ya mwezi au miezi miwili unaachia kazi nyingine. Hii haikupi uoga labda zile creativity wakati wa uandishi zitapungua kiasi chake? Yeah, sometimes inakuja hiyo, ni ngumu pia, changamoto kubwa. Ila nafikiri idea naweza nikawa naishiwa na idea, but mtu anaweza akaja, hata wewe pia unaweza ukaja, oya na idea hii, imbe hii idea unayonaje. Kwa hiyo hivyo. So kwenye usanii tunasikiliza. Yeah. Okay. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna mdogo wetu ambaye ni founder TZ ametrend sana na walio wengi wana comment kuwa dogo ipo vizuri. Na tukiongelea wasanii ambao wanafanya mziki mzuri, wanaimba vilivyo, wewe ni miongoni mwao, sawa. Huu mdogo wetu unamchukuliaje au unaona ndani yake kuna nini? Yeah, ni mtu ambaye anafanya kweli, sio kinafiki. Mimi mmoja wapo namkubali. Na kabla hajakuwa founder, yeah. Nishakufanya naye nyimbo kitambo, right. Na alikuepo, anakuja sana home. Ya, yeah, ni mdogo wangu ambaye namkubali na mtakia mema. Nafikiri atafanya vikubwa, umri wake bado ni mdogo, lakini anafanya vitu vya kikubwa ambavyo yani hata sisi wengine ambao tumemtangulia sometimes tunaangalia dogo.
anafanya iko hivyo. Okay. Anazidi wengi sana sana. Kwa iko vizuri sana. Okay. Yeah. Tuangalie EP ya Never Give Up ambayo inaenda kuwa out tarehe 15 za mwezi huu. Kwenye tracklist ambayo imeanza kupostiwa kama siku 4 nyuma pale lipo jina la Avriih. Wale washikaji imefanya na ngoma moja usio. Yeah. Inaenda kwa jina gani? Unomwana. Unomwana. Yeah. Ngoma kali sana lakini pia ile ngoma ni kama imekaa ki namna fulani hivi yani miondoko yako sana ndio imepenya pale kati. Wakati ambao mnatengeneza ile ngoma wewe ndio ulikuwa umeshikilia ngoma nzima, ina maana labda kwenye uandishi hapa wadogo zangu tufanye hivi. Hapana. Walinifuata. Kwanza nilikuepo home tu akanipigia studio. Njoo kuna beat tunataka tu kupite. Afu nikamwambia fresh tuingie kwenye mkataba tukaingia. Ya, siku hiyo hivyo nikafanya, nikaenda kuta wanatengeneza beat kali sana. Nimeipenda pia hata nyimbo yenyewe ni kali. Ya, iko hivyo. Lakini masikio yangu mimi ni sound imekaa kama kikorokoro hivi, kama ngoma kwa koro, yani kama vya vitofautiani sana. Wewe producer wakati ambao anatengeneza beat ulikuwepo au ulikuta tu kama surprise fulani? Ah, ni kama surprise. Mimi nilikuta kabisa na washaingiza na sauti zao. Kwa hiyo ikanibidi mimi niingize tu sauti. Yeah, inaendana kivyo hivyo kama koro. Labda tuseme kwa njia nyingine walinicheki. Wakaona labda ndo miondoko yangu sana. Yeah, iko hivyo sasa. Nikaamua kupita nayo iko hivyo. Yeah. Wewe unahisi ukubwa wa hiyo kazi ambayo inaitwa Onomwana ambayo mmefanya na washikaji wa QSB for Life, sawa? Okay. Ehe, track ambayo inapatikana kwenye kwenye tracklist ya magoma ambayo yapo kwenye EP ya Never Give Up, sawa? Wewe unahisi ukubwa wa hii ngoma utaendana na ukubwa wa koro? Sijui, ni mipango ya Mungu, ila nyimbo ikitoboa Mungu ndo anapanga. Ya, ila pia ni nyimbo kali. Ni nyimbo kubwa, ina hata inaweza ikafanya vizuri kuzidi hata koro. Lakini ni mipango ya Mungu, ya iko hivyo. Poa, wewe ni mtu ambaye umeshiriki kwenye EP nyingi za hapa nyumbani, EP nyingi zikitoka unakuta Avriih upo kwenye track moja miongoni mwa zile track ambazo zinapatikana kwenye EP usika, sawa? Labda hii EP ya wadogo zetu hiyo tarehe 15 ikiwa out, wewe unaiongeleaje? Unaionaje? Ina ukubwa gani? Ina nini ndani yake? Mimi sijui mipango yao zaidi sana, lakini ninavyojua maana wale ni wasanii wa wanaweza, mna Swaga Boy, mna jamaa fulani hivi sijui. Ya, anaweza, wote wanaweza na nawaamini. Nasifikiri kama ataangusha IP eti iwe mbovu, no. Na amefanya collab na wasanii wengi. Iko hivyo, itakuwa ni IP kali. Yeah. La mwisho na la kumalizia, wewe unahisi ni kwa nini waliamua kumchagua Avriih apenye pale kwenye ngoma ya Onomwana? Kosi wananiamini. Ya, na wananikubali kivyo na wameona naweza na umuhimu sana kwenye hiyo nyimbo ya Onomwana, iko hivyo. Wewe kwenye hiyo ngoma umeweka sauti kishikaji au kuna mpunga ambao ulidondoka hapo chini? Ya, ndo kama nilivyosema kwa tulikuwepo kwenye mkataba na siku hiyo hiyo ambayo aliniita studio ndo nikaingia nao kwenye mkataba tukafanya na mkataba, yani hivyo yasha kwa mambo mengine. Yeah. Iko hivyo. Jambo lote kwa watazamaji wa Alobo Pep TV, lakini watie neno lote mashabiki wa Avriih aka Simba. Anyway, mwaka huu kuna kazi nyingi kali ambazo tena ni kubwa sana kutoka kwangu. Niwaahidie tu watapenda na wataenjoy zaidi sana. Ya, iko hivyo, mambo ni mengi makubwa sana tena sana. Ya, iko hivyo, na sito angusha. Yeah. Jambo lingine ambalo nimeagizwa siku ya leo nikifanya exclusive na Avriih, basi nisisahau kumuuliza. Poa. Kuna kazi ambayo mlifanya na Baddest. Yeah. Okay. Yes, na ukawa umetuambia tutegemee video anytime, lakini muda umeenda. Labda mipangilio ikoje kuhusiana na video? Yeah, video ya mimi na Baddest ipo, ile video ipo. Na ilikamilikaga kitambo sana. Shida ni mikataba ambayo tulifanya mimi na Baddest. Ndio bado inakaa kama vile inatuzingua zingua, lakini video ipo. Yeah, niliwahi kuposti hata clip tupo na Baddest location. So nafikiri ipo, yani sio nafikiri ipo. Sema tu ni ile management pia
Aya, hawajakaa vizuri kuongelea hilo swala. Soon tunafikiri itakuwepo. Yeah. Shukrani sana kwa time. Asante sana bla. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka underscore 255 na kwenye exclusive interview nilikuwa na bad boy au sio bwana? Huyu ni Avriih aka Simba behind the camera ni chao pole. Tunapenda sana. Bye bye.